ni walimu. Kuelewa injili iko kama mafunzo ya shuleni. Ah, mtoto anapelekwa shuleni kama haelewi chochote, hajui kushika kalamu, hajui kushika kitabu, hajui hata kusema majina yake, hajui chochote. Bwana asifiwe sana. Kwanza anapelekwa shuleni, ukimuuliza baba yake anaitwa nani, anakwambia babangu anaitwa Daddy. Yeye ndiye kitamejua. Na kwa sababu ako na akili za mtoto. Na yeye ni mtoto. Mwalimu atakapo shika mkono wake akimwambia chora A na anafuata bila kupinga. Huyo mtoto atafanya nini? Atashika kuandika A, si ndio? Hivyo hivyo ataenda na mwalimu. Mwalimu atamuuliza unaitwa nani? Naitwa Steven. Bas. Now write letter S na anaandika S. Good. Ti, unaona ana progress na anaenda na mwalimu step by step. Na kwa sababu kana kili ya mtoto atashika na ataelewa. Kwanza sipe sana. Amen. Kwa hivyo Mkristo ukitaka kusikia injili unapokuja kuwa kama mtoto. What do I mean nikisema kuwa kama mtoto? Ile ujinga yako na hekima yako yote weka kando. Kuja. Niko hapa nataka kuelewa. Niambie nishike. Bwana asifiwe sana. Umejua mtoto mkiwa katika boma ambayo iko na vurugu. Umwambie wewe kuanzia leo usiwe ingia kwa ile nyumba ya kina fulani. Hiyo nyumba ni mbaya hata wai. Hata wai. For no reason. Ile kitu anajua ni ya kwamba niliambiwa nisiwe ingia kwa ile nyumba. Na ni final. Kwa sababu hawezi elezewa in details, yeye atabaki amefua. Atakuja kujua baadaye. Mzima. Na hiyo ndio injili. Ukiambiwa this is right, just follow it. Ukiambiwa this is wrong, wewe katata kama ulikuwa unaifanya, hata kama saizi unaifanya, just cut off. Ha, nimeambiwa this one is wrong, hata nifuate what is right. Hapo utakuwa safe side. Lakini wakati utakuja na akili zako useme wacha bani nifanye fanye kidogo nikifuata huku. Hapo sasa ndo unapata mtu amekuja kwa injili na akili zake. You will not fit the gospel kuja na mawazo yako. Na you will not understand anything kuja na akili zako na masomo yako. So tuelewane hapo. Injili si ngumu. Hata maandiko pia imeconfirm. Injili si ngumu. Ni wewe unafanya moyo wako inakuwa mgumu na akili zako na masomo yako. Na ile age pia ina determine. Sikuiza ta age. Mimi ni mtu mkubwa. Mnanifunza nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Yes. Kuja kwa Yesu kama mtoto. Ndio maana Yesu anapofunza anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na watoto. Hebu angalia maisha ya mtoto. Mtoto anakuwa tayari kurekebishwa kila wakati. Atafuata kile ambacho umemwambia. Na kasiriki. Mdodo unaweza mkaribisha, unaweza mkemea umchune alie na bada narudi kwako. Kwa sababu gani? Anajua, wewe ndio mzazi wake na wewe ndio unamwazia mema. Kwa hivyo hakuna mali anayezaenda. Tunaelewana? Kwa hivyo tukaribisha neno la Mungu kwa moyo yetu ili itutengeneze. Utusipofanya hivyo, hata ile kikundi ambacho mnainua mikono mnataka kuingia. Maybe mambo yanaweza chemuka utoe mguu mwingine nje. Kama gari inaendelea kwa safari itaumia. Bwana asifiwe sana. Amen. So hiyo ndio kitu ambacho ningewaambia. Tukuje na akili kama ile ya mtoto ili tusikize kwa Mungu. Kwa sababu hekima ambayo tuko nazo ni za dunia na ni za shetani. Kwa sababu shetani ndio ruler wa hii ulimwengu. Kwa hivyo chochote ambacho tunakuja nayo kama mawazo na akili na hekima za kishetani. Tukue tayari kumtumikia Bwana na akili zetu. Vikia hapo tuko salama, tuko pamoja. Kuja kama mtoto. I think mkifuata hivi, mkifanya hivyo mtaona mkono wa Mungu. Amen. Hapa nimemaliza.